na au umemaliza kwanza? Ngoja basi tu anza kwako basi. Okay. Mimi nimezalishwa nimevalishwa na Mambo Product. Mambo Product Master Shimon, kama unavyoona nimependeza vizuri. Lakini leo pia niko mabibo na kesho pia tunakutana mabibo kiroho safi. Okay. Bwana mimi nimevalishwa na Mambo Product. Wewe je? Bwana wakati sidi mtu hatari tunampa zawadi yake ya kuzaliwa kwake. Tunataka tumsikie Kaso Mnyama hapo ambaye amemvalisha kaji Mpemba. Dio. Yani sherehe zote zinazoendelea Kaso Mnyama na trendi muda huu. Kaso Mnyama ni msanii ambaye anafanya vizuri na anajali sana kibati cha ugwai. Lakini pia, lakini pia leo Side ni siku yake kuzaliwa. Side tumeuliza anaitwa Saidi nani? Saidi nani? Atakuja mwenyewe. Side njoo hapa. Side njoo hapa. Happy birthday Side mtu hatari. Happy birthday Side mtu hatari hatari. Ngoja ngoja tumwagie double kick tumwagie nini? Kidogo kidogo. Unaitwa Saidi nani? Taratibu. Saidi Juma Mzuzuli. Saidi Juma. Hebu rudia tena, rudia tena. Unaitwa nani? Saidi Juma Mzuzuli. Mzuzuri. Bwana Siri mtu hatari leo amezaliwa. Katoto kapya kabisa, ka handsome, kazuri. Kako vizuri. Kana trendi mjini. Lakini pia leo pia nimemletea zawadi ya nepi pia. Anayo hapo ni mtoto ambaye hajikuongea. Na naomba pia kiufupi kwamba mimi naona kama Patra aje kufungua hiyo zawadi. Patra njoo fungue zawadi. Hii ni kazi ya Patra Lord. Ifungue zawadi. Zawadi bwana. Side katoto kana trendi mjini, ka DJ bora kuliko sasa hivi. Ka DJ namba moja. Yani ka DJ fulani ambako ni kadogo lakini kanatishia amani. Hii zawadi ni kwa niaba ya kibati cha Uruguay, imetolewa na Collins Black Njombe, brand manager. Brand manager wa kibati cha Uruguay. Amenisurprise sana. Amekusurprise bwana Side mtu hatari. Sijategemea. Wewe zawadi yako kwa? Mimi nini? Sasa zawadi vipo kasi bado? Mimi mwangalie. Wewe tulia, zawadi yangu utaiona. Nakuja sasa. Sio kweli. Bado huwa jasaje huyu mkubwa. Bado nataka nimpe zawadi Side. Alafu mtoto sikiliza. Sikiliza. Wewe ni mtoto DJ Side. Kama ni mtoto bwana safi sana. Kaju. Hii imeandikwa Side mtu hatari, official DJ of kibati cha Uruguay. Bwana unajua nikwambie? Yeah. Unajua Collins Black Njombe? Yeah. Ndio maana tukasema kwamba kibati cha Uruguay bwana, brand manager wetu ni bonge la designer. Ndio. Unajua hichi kitu bwana, kwa kweli sasa ni surprise moja nzuri sana. Ndio. Na katika surprise hii kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwanza kuna kitu, mimi zawadi yangu kwa Side mtu hatari. Mpe double kick moja. Hiyo ndo zawadi yangu mimi kutoka double kick. Mpe zawadi moja. Wakati ndugu yetu kule anatia huruma anapigwa sana na kimbia. Zawadi yangu mimi Side mtu hatari, chukua simu ondoka nayo. Unaumwa na maradhi ya moyo. Wewe nije mimi nisirudishe. Nipe mimi nisirudishe. Toa laini. Sasa hivi nimekupa una zawadi mwenzangu. Una zawadi. Bwana tunataka zawadi kutoka kwa meneja Chacha. Alafu pia tunataka zawadi kutoka kwa meneja Kiranda. Moja. Kwa meneja Kiranda pia. Chacha tunakuhitaji Chacha. Producer Kiranda. Meneja wa kibati cha Uruguay tunakuhitaji uje kutoa zawadi. Alafu unajua umenichanganya. Yeah.
bana manager Chacha amekuja kutoa zawadi. Hiyo zawadi kumbe na wewe anaushirikiana wewe. Pia anaushirikiana wewe. Hii ni kitu kubwa ya samani. Manager Chacha ameshiriki. Producer Kiranda Madanga. Ngoja kwanza wewe unaaka. Kiranda akati anajiandaa asije akaja kama alivyo Chacha, tunaomba umpe buku CD akitoka hapa akanu nini pale ya nini nini achanganyie apate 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 cocktail cocktail cocktail. Double kick sio? Uruguay machizi boti wote wapo na tayari tunakuja double kick mziki pembeni apaka juviti na mani fongo pembeni ceramic kick ni double kick sikiza mziki kutoka cha Uruguay machizi boti wote wani wapo hai wanangu wote sema ai katai wanangu sema tena ai katai siasikia sema ai katai hii double kick wanangu sikiliza tena hii mziki ipo hapa mani fongo ukikinywa kidogo utakifagilia ukinywa jatamu. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kick. Double Kick Portable Cane Spirit. Dada Saman, naomba double kick hapo. Ehe. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet ha, badala ya kwenda haja. Nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double. Kujiamini double. Huo nioni mimi. Double Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Au kimwona waifu tu mwambie neno double. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18.